Ngam nadi, ranyo aja sih macam.
seguro que va a venir a tu casa.
kwenye wajumla nao. Ya kona kuwenzia mabandari sitawa wa mazo asie na magule nzia wajue wabili. Na kuwenzia kama na mlekeza zensi ya watijopuabwe nisi ya manzia nisi jorema mabandari. Thank you.
Tierian. Thank you.
Thank you.
come from Chloe.